Kama iliteki mazei kateki kumekuwa na ma-accidents kibao sana zimefanyika usiku, na cabinet secretary wa transport aliangalia story ya kamu wa juro safi, story ya kusafiri usiku, amekafunga na kamelala. Mabadereva basi wamepiga noma, lakini ile kitu wako wanajua ni kama kuna watu wanaumia zaidi. Si madereva wa basi Kisii. Boss, manaitrana Kisii wanajiona zile vitu wajai jionea. Gavana huko aliamua roho safi ameban night running. Na night runner wameleta mbulu design noma, na kama kawa reporter wetu wa Power Abel Mutua alikuwa amechangamkia story. Na ndio story nyingine ni sensitive mbaya. Boss, cheki picha ya the night travel ban kwa night runners Kisii. Kulingana na hizo sheria hii ambaye serikali imesa kutoa ya travel ban ya usiku ya magari, unajua hata sisi pia tuko na wafanyikazi wetu ambao wanafanyanga kazi usiku, yani night runners. Sasa sisi kwa ofisieru tuko pia na sheria ambayo tumejitolea. Sheria ya kwanza, hakuna mtu ambaye ni night runner anaarawiwa akimbie kimbie usiku kutoka liko ya kwanza paka kwa mlango ya mtu. Hapana, afadhali wakimbie mchana, kwa sababu ukikimbia usiku utatungwa tungu na mipa. Unajua kitungo hiyo ni sawa na tire past. Na tire past ni unajua inatanga ajali. Si hatutaki ajali kwetu. Sheria ya pili, unajua watu au watu wachawi wanakimbianga usiku wakiwa uchi. Na kwanza inakuanga ni giza. Au watu wanaonana kweli? Alafu unajua kuna wengine wanakuanga na kichwa kubwa, yani mutunguru. Sasa wakipatana, si itakuwa ni head on collision. Sheria ya tatu, hiyo unasapata kwa ofisi yetu, eh? Serikali chusi imesema kwamba au mandereva usiku inatakana at least ongezewe mtu mmoja ama wawili kwa sababu ya kuchoka. Kwa hivyo hata sisi pia tumeamua kwamba ama na idirana as watu wenye wanakimbia usiku, at least mkuwe kama watu watatu, wanne, mnachileta kwa group. Wakati unakimbia, kama wani kilomita, unapatia mtu kichiti, anaendelea na mwingine anaendelea. Kwa sababu unajua kitu ambaye inaleta mambo ya ajali ni kwa sababu watu wanachoka. The only time tutawarau nyinyi mwese kukimbia usiku ni wakati iko under special circumstances, yani ni wakati wa emergency. Hiyo ni wakati kama wewe ni mama uko na mimba, tunaweza kuwarau wewe ukimbie. Hata kama wewe ni mwanaume na wewe uko na mimba, si tutakuwa na patabu, bora ukimbie ukielekea kwa hospitali. Lakini kama unajua una permit au una residence, alafu tukukutane na wewe unakimbia usiku, takuweka kwa ofisi yetu. Hiyo story ya gava kuwekea night runners masheria ilichukuliwa na uchungu sana na hao maraia. Hizi ndio zilikuwa sababu zao. Sisi kama manaitrana tumekasirika kabisa kabisa kabisa. Hii mambo wanasema tukimbie mchana mna vile watu wamechai taleta commotion na champ. Na president alisema anataka hii inchi kuwe ya 24 hour economy. Na hii mambo ingine ambayo serikali ilisema ya nyumba kumi. Tulifurahi sana kwa sababu tuliona ni kama president alikuwa anatuongelesha. Lakini mambo ambayo huu mama anasema inanikasiriza sana. Kwa sababu wanasema sijui watu wakimbie waine waine kwa nyumba moja kutoka mmalize nyumba kumi inahitaji mtu kama 40, eh? Na sisi kwa hii sako yetu tuko mtu 20. Tutaimaliza hizo nyumba kumi saa ngapi? Wawache tufanye kazi yetu vile tulikuwa tunafanya. Na hiyo mambo ya upusi ambayo wanasema sijui lazima ukate permit kwa chief. Hii permit nitaweka wapi? Wawache ona niko uchi ama watanichora kwa ngozi? Wawache tufanye kazi yetu vile tulikuwa tunafanya ama watarigrate.